Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, mizanguni katika imani baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mara nyingine ikiwa tuko kwenye hoteli ya ustadha tuliyomzuru wakati wa nyuma kuja kumletea amana shilingi 7,000 kutoka kwa familia ndugu zetu walioko nchi za nje. Mwenyezi Mungu awabariki wale waliofanya jambo la kheri kama lile, imekuwa sababu kwenye sisi kutoa clip kama ile. Baada ya ustadha wetu ambaye kwamba ni mwalimu wa madrasa, na sote tunajua changamoto za walimu wa madrasa, na vile vile na yeye ni mwanamke, mwanamke mambo yake ni mingi na majukumu yake ni mingi, aliweza kutoa changamoto zinazomsibu na zinazomkumba kwenye sehemu kama hii, kwa sababu kila mahali na changamoto zake. Walillahi alhamdu, katoka mama yetu ambaye kwamba ni mpenda kheri, baada ya kuona video na clip ya ustadha kama huyu, alishikwa na imani kwa kumsikitikia na kumhurumia mwanamke mwenzake na ustadha wa madrasa. Aliweza kunitumia shilingi 15,000 ikiwa ni amana ya kufikishiwa ustadha kama huyu. Mamangu uliotuma amana kama hiyo, ama dada yetu kwa jumla sote, Mwenyezi Mungu akubariki sana, na Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati yako siku ya kiyama, na Mwenyezi Mungu akufurahishe wewe na familia yako, na Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri fi dunia wal akhirah, na hicho ulichokitoa iwe sababu ya kuongezeka, uzidi kufanya mema na uzidi kufanya kheri, hususan kwenye masiku matukufu yaliyotukabili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mungu akubariki sana na Mungu akuhifadhi. Hapa naomba nimkabidhi ustadha amana kama hii. Karibu sana ustadha, na hesabu kwa sauti tusikie. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Kumi na moja, kumi na mbili, kumi na tatu, kumi na nne, kumi na tano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeshukuru, nimeipokea amana shilingi 15,000 kwa Ustadh Obo. Natoa shukrani zangu. Mungu akujalie kila, Mungu awajalie kila la kheri, awajazi kwa kila ndia insha Allah. Nimepokea hizi 15,000, zitaweza kunisaidia kwa kila upungufu wa jambo insha Allah. Shukran sana, ni shukrani hiyo kutoka kwa ustadha kwenye kumpatia yule ambaye kwamba amefanya kheri kama hii. Ustadha leo walilahi alhamdu, kabla tujakuja hapa, tumeenda kumzuru kwenye madrasa yake ambayo kwamba tumeiona, madrasa ambayo kwamba ina changamoto vile vile kiupande wa madawati, kiupande wa vlasi, smiti ile inatoka katika ukuta, ama ukuta umeharibika kwa lugha nyingine. Kwa hivyo tumemuona kwa bidii yake ya kutaka kusomesha, na pale yeye ni mahali ambapo kwamba kusema kweli hakukodisha, ni mtu alijitolea kwa kuyo atafuta thawabu. Akamwambia ustadha, kukulipa siwezi kukulipa, lakini hapa sehemu fanya madrasa na mimi nipate thawabu kwa watoto kusoma madrasa. Lakini tuajua changamoto za madrasa, hususan sisi wazazi, namna tunavyochukulia upande wa madrasa. Lakini akasimama kwa hilo, akasimama kwa jambo la kheri kama hilo. Ikiwa mtu aliweza kutoa nyumba yake asipangishe watu kupata kodi, ameitoa tu hivi hivi fisabilillahi ili apate thawabu, kwa nini na sisi tusisimame na kina ustadha kama huyu, ili kuzidi kuwapa nguvu na kuzidi kuwapa nyoyo kwenye kufanya mambo ya kheri? Ni wajibu wetu kusimama na wao. Mama yetu uliofanya jambo kama hili, Mungu akubariki sana na sana na sana. Ustadha asema shilingi 15,000 itamsaidia pakubwa kwa yale ambayo kwamba anahitajia. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.